subscribe YouTube channel yetu, subscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni kuna alama kengele, pia iguse kwa ajili ya kuweka notification on. Unakuwa umetisha sana ebana. Toka wiki inaanza kwa mara ya Jumatatu hapo, story kubwa ilikuwa ni juu ya kuhama kwa mtangazaji B Dozen 12 Twangala kutoka Clouds Media na kwenda EFM. So watu wengi sana walikuwa na hamu ya kusikia chochote kutoka kwa B Dozen, kwa maana ya chochote ambacho anaweza kukizungumza B Dozen. Sasa kupitia Instagram yake, na hii ndio barua kwenda kwa CEO himself wa EFM, lakini pia kwenye familia yake mpya ya EFM. Ameposti picha na kumpatanishia na caption ambayo inasomeka, ni taasisi ambayo ina miaka 6 kwenye game, lakini kasi yake inaonekana wazi. Naifahamu falsafa yao, falsafa ya muasisi Majizzo na taasisi yote, na ujua utamaduni wao, utamaduni wa kuthamini zaidi vya nyumbani, hasa kuanzia kule mtaani chini kabisa. Ni yangu ya ndani inaniambia hapa ndipo ninapotaka kuwa kwa sasa. My new family EFM Tanzania na ETV Tanzania, asanteni kwa kunikaribisha. Najua muziki unaongea, naelewa tunavyoishi. Nifundisheni nisiyoyajua, tukue pamoja kama familia na jeshi kubwa la mtaa. Then na kuhashtag hatupoi wala hatuboy. Then akaweka emoji ya kushukuru. So far kwenye comments, kuna comments nyingi sana ambazo zimempokea B Dozen katika uwanja wake mpya wa kiburudani pale EFM na ETV.